Hakuna mtu anayeweza kuchagua pa kuzaliwa wala pa kufia. Nayo maisha ni kufa na kuzikana. Mtoto ni Mungu asiyeishi mbinguni. Hakuna mtu anayeweza kuchagua pa kuzaliwa wala pa kufia. Nayo maisha ni kufa na kuzikana. Mtoto ni Mungu asiyeishi mbinguni. Tena ni malaika. Pale unapomtazama kwa macho yake, utaona kweli ni Mungu hakika. Tangu siku hiyo, maisha yalianza upya. Tukapoteza fahamu. Tusiwafahamu wazazi wetu. Japo hapo, lakini walipo hapafahamiki. Je, wanatuwaza ama sisi tulichagua kuzaliwa? Kidini na katika jamii ya Kiafrika, ndugu na dada wenye uzao mmoja waruhusiwi kufunga ndoa wala kuzaa pamoja. Wala baba haruhusiwi kumpa binti ujauzito. Na hiyo ndio alama ya dhambi tuliyoifanya. Hadithi hii ni ya aibu sana. Tena mambo yale tuliyoyafanya yalikuwa ya aibu mbele ya wazee wa jamii zetu za Kiafrika, na hata katika dini zetu, na mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo hii mimi najitambua kama Yaya Tela, lakini mimi ni William Drama Star. Pale palipokuwa panavuja hapa jazibwa. Bado nina kumbukumbu nzuri ya ajali hii. Kinachoniuma moyo sana ni kuwa macho yalikuwa yanaona, lakini kinywa kisiseme. Ajali haichagui mtu, haina ubaguzi wa aina yoyote. Tena huja wakati usiotarajiwa. Ajali ilituchagua sisi usiku huu. Baba yetu mzee Tela alipokuwa anatupeleka out, na ikabadilisha maisha yetu. Tukaanza upya. Watu walichungulia kwa umbali, ni kama mazishi. Tulitamani kusoma tuwe na akili kama wengine. Tena ikiwezekana tuwasaidie wasiojiweza, angalau wawe na magari na majumba ya kukodesha. Lakini pale ndoto inapozidi utamu, ndipo mtu shtuka na kuamka. Sasa miaka miwili imepita, na kumbukumbu hii nimeipata. Tumeipata. Sasa miaka miwili imepita, na kumbukumbu hii tumeipata. Kumbe ilikuwa laana ya kikwetu. Pale baba aliposema kuwa hatutawahi kumbuka chochote cha sasa na baadaye hadi pale miaka miwili kitakapokwisha. Dhambi tuliyoifanya ni kinyume na kanuni zetu za Kiafrika, hata kinyume na dini pia. Kwa kuwa ndugu hampi dada yake ujauzito, lakini ndio mapepo ya pombe kwa wageni. Sasa yeye anapita ni wazazi wake Hilda, ni wazazi wake. Kumbe siri inaweza jificha hata usipoificha. Lakini nani mzazi wangu? Maana pale panapovuja hapajazibwa. Mwanzo wetu wa kuwa chokora mapipa ni pale baba alipotulani na kutufukuza kwetu. Tulielekea tusipopajua
Tukalala nje kwenye baridi hadi jioni ya kesho yake. Kuamka tulikiona kitoto tusichokijua. Kimelala katikati yetu kama malaika. Ile laana ilianza kufanya kazi pale tulipohepa mtoto na kumuacha. Hadithi hii ni ya aibu sana. Tena mambo yale tuliyoyafanya yalikuwa ya aibu mbele wazee wa jamii zetu za Kiafrika na hata katika dini zetu na mbele Mwenyezi Mungu.